Yes. No matter where you are, no matter who you are, reasoning is very important. Sikiza hii story. Wakati Farao alikuwa anafuata wana wa Israeli kutoka kule nchi ya utumwa mpaka nchi ya handi, alifika bahari zamu akapata je imepatikana. Lakini hakutaka kureason ajue ile je imepatikana namna gani. Ya? Yes, hakutaka kureason, hakutaka kujiuliza je imekuwaje leo bahari kangawanyika? Imekuwaje leo bahari je ikapatikana baharini? Lakini yeye alikuja kwa sababu hakutumia akili vizuri. Akaona tu ni kawaida je imepatikana katikati ya maji, na akajaribu kupitia ile njia. Kumbe ile njia haikuwa yake, ile njia haikuwa yake apitie pamoja na jeshi lake. Ile njia ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya wana wa Israeli wavuke waweze kwenda kumtukuza Mungu ngambo ya pili. Lakini yeye alipoingia baharini, Biblia inaniambia mawimbi yalivuma, mkono wa Bwana ukainuka juu ya bahari, wakafunikishwa na bahari, wakazama baharini chini kama risasi. Kwa hivyo wakati mwingine taabu zingine tunajiletea sisi wa Kristo kwa sababu hatutaki ku reason. Hata mzungu alisema when the deal is too good you have to think twice. Sio ukiona mambo tu yameenda sawa wewe unaanza kutukushangilia. Ukipata bahari imengawanyika, njia imepatikana, unaanza tu kupitia hiyo njia. Kumbe hiyo barabara haikuwa yako, kumbe hukuitwa wewe upitie hiyo njia. Hiyo njia iko na wenyewe. Usifuate njia kwa sababu wengine wameifuata wakafanikiwa. Usifanye vile wengine wamefanya wakafanikiwa. Kumbe hayo mafanikio wewe hata ukifanya hata kufikia, maana yakuwa ya kwako, ni ya wengine. Usijaribu kuishi kama wengine ndio ufike mahali wamefika. Hivyo wanaishi ni wao, si wewe. Usijilinganishe. You have to reason as a Christian. You have to reason. Mambo mengine si ya kwetu, mambo mengine si ya kwako, mambo mengine si ya kwenu, mambo mengine yako na wenyewe. So ile bahari, njia katikati ya bahari ilikuwa ya wana wa Israeli, lakini Farao na jeshi lake hawakujua. Ndio maana walizama, wakazama wote. Biblia inaniambia hakuna mwana wa Israeli alizama hata mmoja, lakini Farao na jeshi lake wote walizama baharini. So it's good to reason, it's good to use your mind, your common sense. Sometimes when the deal is too good, you have to think twice.